Mmoja wa wanamuziki tajiri zaidi nchini Kenya, KRG the Don, alitoa mihadhara kwa vijana kuhusu maandamano. Alikuwa amevunjika moyo sana kwamba vijana wanatumika kuharibu mali na kuiba kutoka kwa Wakenya wenye bidii. Mwanamuziki huyo alirekodi video akishauri vijana wafanye kazi kwa bidii na wawe tajiri kama yeye. Tazama video na niambie unachofikiri katika sehemu ya maoni. Mambo imechemuka, mambo imechemuka. Niliwaambia ukiniona unajua tu mambo yanaendelea kuchemuka. Sasa juzi nimeona vijana, ni jana ilikuwa, vijana wameenda wameandamana huko. Bala mutafute hela, mnunue magari kama haya. Munaenda kukula tia gas. Kwa nyinyi hamna akili? Unachoma pahali unakulaga kila siku. Sikiliza bwana. Mkiendelea kusumbua watu Nairobi mimi nitawaroga ili msahau nyumba zenu ziko wapi. Ukifika usiku mshaandamana huko umebeba mawe, umeiba vitu vya watu unapeleka kwa nyumba ya mtu mwingine. Ukipeleka huko na mkuta ako ndani na mke wake anakuja wewe unafanya nini? Nasema pole kwa kwako na anza tena kuchemuka. Mnachemshana hapo paka asubuhi. Ukifika siku ya maandamano mengine uwezi kukumbuka unaishi wapi.